Lens kutwingi ne best man kupatana na wase. So she the only one so she, you know. Kizigla. TJ356. Ajitaja Kim. Minaitwa Troy. Pese na patika kwa uchafu. Mimi nimefurahia of course na vile dadi nimeperform sika vile mimi perform kwa hizi show zingine. Though nilitoa hapa na my friend sikuwa najua kaka kutakuwa best hivi but imefika vitu vichenjanga sasa naona. Check it. Who put that against a blow?